Kwingineko ni kwamba leo ikiwa ni siku ya maandamano nchini ambayo inafahamika kama maandamano manne, seneta wa Kilifi, kiongozi wa wachache katika seneti ambaye anafahamika kama Stewart Manzayo, pamoja na mbunge Amina Mnyazi na pia Ken Chonga wameweza kukamatwa, huku maandamano ya Azimio yakizidi kuwaka moto. Viongozi hao wanazuelewa katika kituo kikuu cha polisi kiliko jijini Nairobi. Inasemekana kwamba ama haijaweza kufahamika kwa nini watatu hao wameweza kukamatwa, hila sasa hivi wameweza kufungiwa katika kambi ya polisi ama kituo cha polisi kimoja kilichoko jijini Nairobi. Ni mambo ambayo yanazidi kuwaka moto sana katika maandamano ya siku ya leo. Wengi wanaonekana, watu wanaonekana kujitokeza kwa wingi ili kuweza kufika pale kwenye maandamano na kujiunga na maandamano haya ambayo yamekuwa yamengojewa sana kufanyika siku ya leo. Kwa hivyo ni mambo na ambayo tutaendelea kukujulisha hapa kwenye Tops TV Kenya. Zidi kusubscribe ili uweze kupata habari kadri zinavyochipuka.